Yes, kwa mara nyingine tena, mimi ni balozi wako kutokea Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited, lakini siko peke yangu, niko na mrembo mwenzangu. Naitwa Aniela, ni balozi kutoka Dalali Mwanamke Project. Sisi kama DMP Dalali Mwanamke Project, tuna mradi mpya kabisa ambao unapatikana hapa Kigamboni Kimbili. Mradi wetu una umbali kutokea feri wa kilomita 37 pekee, lakini pia kutokea barabara kuu mpaka kuja kwenye mradi wetu ni kilomita 1 pekee yake. Kubwa zaidi ni kwamba maji na umeme yanapatikana hapa. Pia usafiri upo kwa gharama nafuu kabisa. Sisi kama Dalali Mwanamke Project tunakuja liwe mteja wetu kwa kuletea viwanja ambavyo kwanza kabisa tumekuletea viwanja tulisha vipa majina. Hapa tuliposimama sisi panaitwa Mkomazi Block. Ukinunua kiwanja chako tayari utakuta mtaa tumesha kutengenezea, lakini pia kwa bei ya shilingi milioni 1,800,000 pekee yake. Kumbuka, shilingi milioni 1,800,000 zinaweza kukufanya wewe kumiliki ardhi ya Kigamboni Kimbiji. Kwa shilingi milioni 1,800,000 za Kitanzania, unaweza kumiliki ardhi ya Kigamboni Kimbiji yenye ukubwa wa square mita 400. Hapa tunamaanisha square mita 400, miguu 20 kwa urefu, lakini pia miguu 20 kwa upana, maanisha 20 kwa 20. Eneo kubwa unajipatia kwa shilingi milioni 1,800,000 pekee. Sisi kama Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited, ofisi yetu inapatikana ama ilipo, ipo pale Makumbusho Masenge. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na sisi kwa kupitia namba 0718-93-64-16. Naudia tena 0718-93-64-16. Hakikisha unajenga, unapata kiwanja kizuri kutokea kwetu Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited. Sisi nakwambia Dalali Mwanamke Project, ushindwe wewe tu kujenga.